Давай, возьми, не. Yani anasimama kwa stage. Jambo jambo. Hivyo ndio wanafanyanga, wanaharibu maneno. Nashirikwa ni hapo. Na msenye ako na mzungu building yake. Kuna mzungu. Hapo sasa nenda. So yeye umjui. Aule mzungu. Oh. Ah, niko na rupto. Umsa ameniona. Umsa anaendesha gari na mjo na mno. Majerera washira sheli. Mazish. Anafanya hapo ufala ingine hapa. Naona hata umsana muambia umcheza aje. Atuende. Amejipanga. Homsa amejipanga na mitambo mbaya sana. Generator iko. Inaenda huko. Sijui. Sana sema ni homsa mwenye kona system amejipanga na kila kitu. Bani resident.